ulingano uliopo baina ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Ulingano ina maana ya hali ya kuiana au kufanana. Hivyo unaulizwa ueleze namna fasihi simulizi na fasihi andishi ni vipera vya fasihi vinavyofanana. Ukianzia vijipera, katika vipera hivi utapata kwamba kuna hadithi na pia kuna ushairi katika fasihi simulizi na fasihi andishi. Jambo lingine utapata kwamba fasihi andishi na fasihi simulizi huwa na hadhira. Ule ujumbe unapashwa kwa hadhira. Jambo lingine, vipera hivi vyote huwa vinatumia lugha kwa ufundi mkubwa. Ndiposa utapata kwamba kuna tamathali za usemi ili kufanikisha ujumbe unaokusudiwa. Jambo lingine ambalo tutaliona ni kuwa vyote huwa na umbo mahususi. Kwa mfano, utapata kwamba katika ushairi kutakuwa na matumizi ya lugha kwa upekee. Itakuwa ni lugha fupi fupi. Ikiwa ni hadithi itatumia lugha nathari. Yote hujenga wahusika kwa ustadi mkubwa ili waweze kusawiri tabia na matendo ya watu katika jamii. Hivyo ukiangalia katika swala la wahusika ambao ni viumbe wanaotumiwa kuwasilisha ule ujumbe, unapata wamesawiriwa kitabia na matendo ya watu katika jamii. Na ukiangalia katika dhima utapata kwamba vyote huburudisha, hujenga tabia, huweza kukashifu tabia mbovu, huburudisha nilivyotangulia kusema, huweza kusawiri mazingira ya binadamu na kadhalika. Pia tunaweza kuona kwamba fasihi simulizi na fasihi andishi husawiri mandhari mahususi kwa ufundi mkubwa. Fasihi simulizi imebadilika katika jamii. Eleza sababu 5 za mabadiliko haya. Fasihi simulizi imebadilika katika jamii. Eleza sababu 5 za mabadiliko haya. Kwanza ni wakati. Nyakati zimebadilika. Ukiangalia haswa Miviga, ikiwa watu walikuwa wanapashwa tohara hapo zamani, sasa hivi mtoto wa kike hapashwi tohara. Hivyo kutokana na mabadiliko ya wakati, mambo hayo hayafanywi. Hazifanywi. Jambo lingine ni teknolojia. Kutokana na mabadiliko ya teknolojia, hivi sasa utapata kwamba fasihi simulizi ambayo labda kama hadithi ambazo zilikuwa zinatambwa chini ya miti jioni au pale kwa nyanya na babu, sasa hivi zinaweza kupeperushwa katika vyombo vya habari, hata kwa wavuti tofauti tofauti wakati wowote ule, si lazima iwe usiku kama ilivyokuwa hapo zamani. Hata sasa utapata kama ni nyimbo zinaweza kuwa zikipeperusha kwa redio watu wakiwa kazini. Si lazima pawe kwamba ni watu walikuwa wakiimba nyimbo hizo wakiwa kazini. Tunajua nyimbo za kazi huitwa hodia. Kwa mfano kuna wawe ambazo hutumika na wavuvi. Utapata ni kwamba ni fanani. Ikikumbuka kwamba fasihi simulizi ni kipera ambacho kilikuwa kinahifadhiwa bongoni, kila fanani huwa ana uwezo wa kufaragua, kubadilisha uwasilishaji wa kipera fulani. Nakumbuka tulipokuwa katika chuo kikuu tuliweza kwenda pande za pwani, tuende kutafitia kuhusu vitendawili na mafumbo. Wengi wa wale tuliokuwa tukiwauliza maswali hawakuwa wanajua tofauti, kwa sababu ya ule ufaraguzi. Unapata kwingine ni fumbo, kumbe ni hadithi ya mtanziko. Hivyo fanani wamebadilika, wengine wamekufa na hivyo uwasilishaji umebadilika kabisa kabisa. Shughuli za kiuchumi. Hivyo zamani ulikuwa unapata kwamba watu walikuwa wafanya kazi mchana, kisha jioni wanaweza kujiliwaza, kujiburudisha. Lakini sasa unapata kwamba jamii nyingi watu wameamua kufanya kazi
usiku kucha na mchana kutwa. Kuna ile tunaita 24-hour economy. Hivyo hakuna wakati ambapo utapata kwamba utakuta watu wote. Kama ni kwa sherehe ambazo zingine zilikuwa zinaanza labda usiku hata wiki mzima, sasa hivi haiwezekani, inabidi zimepunguzwa hata kuwa siku moja. Hivyo shughuli za kiuchumi zimefanya mabadiliko katika fasihi simulizi. Mazingira, kumekuwa na tofauti za kimazingira na hivi huchangia katika fasihi simulizi. Licha ya kwamba kufa ni kawaida ya mwanadamu au kawaida ya maisha ya binadamu, lakini tutapata kwamba visasili vinavyoeleza chanzo cha kifo vinaendelea kubadilika. Kuna wengine watasema labda ni kutokana na Adamu na Hawa kutomsikiza Mungu, hawakutii. Unaweza eleza ni kutokana na magonjwa, wengine ni kuuliwa au kujiua, wamejitia kitanzi na kadhalika. Mfano kama ni nyimbo ambazo nitaimba kwa watoto zitakuwa tofauti na ambazo nitaimba kwa vijana na nikiwa kwa wazee. Nikiwa ninatamba hadithi, lugha ambayo nitatumia kwa watoto itakuwa ni nyepesi ambayo wanaielewa. Nikija kwa watu ambao ni wazima, nitatumia lugha ambayo imekomaa, imejawa na methali na kadhalika, mafumbo, kwa sababu wana uwezo wa kuelewa mambo hayo. Ikiwa ni kwa watu ambao ni wa umri wangu, rika yangu, utakuwa na utani mwingi pale. Ndiposa utapata kwamba katika mashairi ya ngojera kuna aina za ngojera kulingana na hadhira yenyewe. Angalia pia katika muktadha wa wakati, utapata kwamba wakati huathiri yaliyomo, muundo na mtindo wa kazi ya fasihi simulizi. Kwa mfano vitendawili ambavyo vilibuniwa wakati wa utawala wa mzungu vinaweza kuwa na neno mzungu, navyo ambavyo vilikuwa wakati wa Waarabu vikawa na neno Mwarabu. Kwa mfano kuna methali, baniani mbaya kiatu chake dawa. Inamaanisha ilikuwa ni wakati ambapo kulikuwa na wale Waarabu. Na kutokana na muktadha huo wa wakati, tunapata kwamba baniani limeingia katika fasihi simulizi. Tulikuwa tunasema mgala muue na haki umpe. Mgala ilikuwa ni aina ya mpokomo nadhani. Wakati huo ulikuwa ni Wabantu. Walipoingia pale, wenda walikuwa na mabaya, lakini pia lazima tuwatukuze kwa mazuri yao. Natumai umeweza kuelewa. Hadi wakati mwingine, nahodha wako Bikerubo. Zidi kusubscribe, kushare na hata kulike hii video na uweze kunitumia habari katika kikasha.